Hii nyumba ina hadhi ya kuuzwa milioni 7? Hapana, ina thamani chini ya milioni 250. Ni miaka 19 ya majonzi ya mwanamke anayefahamika kwa jina la Elisia Minja, mkazi wa eneo la Ngulelo lopo mkoani Arusha, na hii ni baada ya kumhudumia mtoto wake ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 19 akiwa kitandani, ambapo hivi sasa nyumba ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 250 inatarajiwa kuuzwa kwa shilingi milioni 7, na hii ni baada ya mwanamke huyu kukopa fedha milioni 10 bank ili ziweze kumhudumia mtoto wake. Elisia Minja. Tumepata taarifa kwamba hapa ulipo unatarajia kuondolewa. Ndiyo kakaangu. Nadhani unaona hivi vita vilivyotokea mbele yako ni Mungu anataka kuniinua kwenye mataifa mengine. Napita kwenye wakati mgumu sana. Nadhani ndugu mtangazaji umejionea kwa macho yako mwenyewe. Kweli nimepambana na mtoto wangu, huu ni mwaka wa 19 sasa bila msaada wowote. Mpaka kufikia kwenye vyombo vya habari ni kwamba nimeona kwamba siwezi tena, nimeamua kuishirikisha Tanzania iweze kunisaidia. Ndiyo kakaangu. Ulikopa mkopo wa kiasi gani, na hii nyumba ina thamani ya kiasi gani ambayo tunaelezwa kwamba inatarajiwa kuuzwa? Nilikopa mkopo wa shilingi milioni 10 benki, kwa matarajio kwamba mtoto wangu atakuwa sawa, lakini haikuwa hivyo. Nimepitia kwenye changamoto za kila namna. Nilikuwa na kazi yangu nzuri tu nikaacha kwa sababu ya mtoto wangu shuleni. Nilikuwa nampeleka mpaka shuleni, nimempambania, lakini vyote vimeshindikana. Nikaamua kuanza kufanya biashara ambazo ni tofauti, kuuza nyanya, vitunguu, karoti, uji, miogo. Sasa hivi nimefikia nakanda chapati barabarani nauza. Napita kwenye wakati mgumu sana. Kitu ambacho nilikuwa nimeficha siri, nisitaje mtu yoyote, nibebe familia yangu kama mimi mwenyewe. Lakini nadhani mmeona kilichojitokeza mbele yangu, ndugu mtangazaji. Sikutaka kumuingiza mtu yoyote kwenye hili jambo langu. Ateseka. Tumeona umeletewa barua kutoka kwa madalali wa mahakama. Wanataka nini? Wanataka kuuza nyumba. Nimekabidhiwa kwa madalali sasa hivi. Nyumba inatakiwa kuuzwa. Kitu ambacho mimi ni sehemu nimeolewa tu, nilikopea mkopo kwa sababu ya mtoto wangu. Ulikopa mkopo wa kiasi gani? Milioni 10. Alafu karudishaje? Nilikuwa nimesharejesha milioni 5 na 80,000. Kwa hiyo kama imebakia milioni 6 na 6,364,000 pamoja na gharama za madalali na penalty, ikarudi tena kwenye milioni 7,101,031. Ndiyo. Hii nyumba ina hadhi ya kuuzwa milioni 7? Hapana, ina thamani chini ya milioni 250. Ndiyo. Na ulipojaribu kuambia kwamba wakuangalie hiyo fedha ulikopa kwa ajili ya kupambania mtoto wako, wanasemaje? Niliandika barua nikaomba nipe mwaka mwingine nipambane upya. Imeshindikana. Ndiyo. Umepewa siku ngapi za kukaa hapa? Tayari nimeshakabidhiwa kwa madalali, wakija huko barabarani wakinikuta nakimbia na kuja kujificha. Ndiyo. Na mume wako yuko wapi, na labda yeye anapambaniaje swala la mtoto wako? Mume wangu mimi baada ya kufilisika kweli amekuwa na kipindi kigumu sana. Kwa chochote kile ninachofanya niko naye bega kwa bega, tuko pamoja. Lakini kwa sasa hivi hakuwa anajua kwamba mtafika leo, ametoka. Ameenda naye kujitafutia riziki. Mtoto wako alipitia changamoto gani inayopelekea sasa kufikia hatua ya nyie sasa kuja kuondolewa kwenye hii nyumba kutokana na madeni? Mtoto wangu ana changamoto kubwa. Ameparalyze kukatia kwenye kiuno
kwenda chini. Kwa yani juu na chini hapa yani chini hapafanyi kazi. Sehemu ambayo anafanya kazi ni mikono. Lakini tokea mwaka jana alivyozidiwa, ameshindwa kufanya kila kitu, yani analala tu. Hata kumlisha sasa hivi ndo tunamlisha, na alikuwa na uwezo wa kula peke yake. Ndio. Labda fedha ambao pengine unahitaji au ambao umeikopa ilikuwa inasaidia kwenye nini? Ilikuwa inasaidia kwenye mazoezi, kwa sababu kama hivyo niwaambia, nilienda kumfanyia CT scan nikakuta mbavu zake zimepinda. Ilikuwa gharama zake kila wiki ni 450,000. Nilipambana ikafika mahali nikashindwa. Na kuna madawa ambayo nanunua za kumpaka. Hizo dawa chubu moja tu ni 40,000 na zinatakiwa ziwe chubu 2 ambapo zinasaidiana. Hiyo chubu ya pili ni 35,000. Kwa hiyo unakuta unatoa 75,000 kila wiki. Bado kuna gharama za pampers. Ndio. Mimi ninachowaomba Watanzania waweze kunifutia kwanza ili deni la benki, niweze kuokoa nyumba ya watu. Okay, na wakati unakopa hii fedha, mume wako alikuwa anafahamu? Anajua, na bila yeye siwezi kupewa. Lazima ya saini pale ndo aweze kupewa mkopo. Tulishirikiana baada ya kuona kwamba hatuoni njia tena, tukaamua sasa tutamuomba nani, tukaamua kukopa kwa sababu vigezo vya kukopa tulikuwa navyo. Kwa naomba Watanzania wanisaidie ili deni la benki likiisha. Mimi mwenyewe ni mpambanaji sana, kutoka kwenye ofisi kuajiriwa mpaka napika chapati. Sio kwamba nilikuwa najua sana, ni kwamba sichagui kazi. Ulikuwa umeajiriwa wapi? Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja ya Dar es Salaam. Nimefanya kazi Kwanza International kama secretary pale ndani ya miaka 5. Nikaja nikaajiriwa na kampuni ya uchimbaji wa visima ambayo ilikuwa ni Acrid Limited kwa miaka 7. Mwisho kabisa walioniajiri niliajiriwa, ambapo ndo walinibeba kwenye shida zote, kuanzia kupeleka mtoto hospitali, walikuwa wanajitolea magari. Na kipindi ambacho nilikuwa siwezi kufika kazini walinielewa. Na baada ya hapo waliamua baada ya kuona maisha yameshakuwa magumu kule, siwezi tena Dar es Salaam, walinipa tena kazi branch ya Arusha, Njiro Lorien. Nimefanya tena hapo kwa miaka 6. Umesema mume wako amefilisika, kwani alikuwa anafanya kazi gani zamani? Alikuwa mfanya biashara, alikuwa anachukua mzigo China wa viatu na handbag. Kwa alikuwa ana duka Kariakoo, anauza jumla na rejareja. Ndio. Kuanzia hapo duka lilikuja likafilisika mwaka 2016 mpaka leo. Hajaweza kuwa na maisha yaliyonyoka tena. Kwa yeyote atakayeguswa kwa ajili ya kunisaidia, naomba anisaidie kupitia namba 0755 19 22 91 na 0654 038 144. Kwa majina naitwa Nancy Josephat Mwacha. Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie niweze kutibiwa, nipone, niweze kutembea kama watu wengine. Ndio. Uliambia labda una shida gani na labda nini kifanyike ili uweze kupona? Ni kwenye mbavu. Ndio. Na hiyo mbavu ikitibiwa unaweza kupona na kutembea kama kawaida? Ndio.